Kitu ya pili, mswada yenye inaenda bungeni, 3% housing, sijui kupandishwa kwa petroli na nini. Mimi nataka kuambia wa Kenya, naomba ya kwamba hiyo mswada in parliament, hiyo mswada ivotiwe na MPs in an open place. MP anasimama anasema mimi naunga mkono hii mswada. MP anasimama anasema mimi nakataa hii mswada. Ndio sisi wananchi tujue ni MP mgani ambaye anaenda kukandamiza wa Kenya. Tujue ni MP mgani ambaye anaenda kusupport zile vitu ambazo zinaenda kuumiza mwananchi. Ndio ikifika 2027, huyo MP asitupee story, asitupee kaya za buwasi. Tujue ya kwamba huyo MP hayuko pamoja na wananchi, ni pesa ilimpeleka pale. Kwa sababu ukiona mbunge wako amesimama na akasupport hiyo mswada, huyo ni mtu ambaye akutambui. Huyo ni mtu ambaye anataka uumie kama mwananchi ambaye alimpea kura. Na ndio maana naomba ya kwamba hiyo mswada iende ipitishwe bungeni, na hiyo siku itapitishwa ikuwe public holiday. Wananchi tujue ya kwamba leo tunashinda kuangalia ule MP ambaye anatufinyilia, ule MP ambaye atakuwa anaenda kutuumiza. That is all we need. Kwa sababu hii mswada ikipita wa Kenya, maisha saizi ni ngumu, itaendelea kukua ngumu zaidi. Na mimi naomba wa Kenya, kama hiyo mswada inaenda kupita na itapitishwa kwa sababu ya hongo na rushwa zenye William Ruto atakuwa amepewa wananchi, ikimaliza kupita tu hivi, turauke kuende kwa street. Na sisi kama watu wa jamii wa Kikuyu, tukienda kwa maandamano, twali Gikuyu, twali lugha ito, nikenda tutweke adwa kuiweka. Kwa sababu saizi tumeteseka, na ndwake kwa mute kakige, murunga mena raiti sianyu. Mutera tuke andomago tisiro na kuende kwa kuwaya. Mumi ya tatipurulitha isi, oti andweka. Na mungi kura mutero ngamana Kenya, mutero ngamana akisi ya Kenya, inyone nyumu kainyirirua, inyone nyumu rota biasara, iliane nena irofi, inyone nyumu kakwa mundu mama nene woko. Ya kura mutero ngamana a Kenya da isi, a Kenya madhita kwa inyirirua. Wa Kikuyu na watu wa Mount Kenya, mjue nyinyi ndio mtenda kufinywa. Kwa huo mswada sio kitu kanura nwabe tokua mutuke mabere makurungama na kuga enough. Serikali ya William Ruto itweke ni yako dhirira andu au tutweke ni wako kila president ugemogeni ora katuka na kutinga taraiti sito andu akema andu wa Mount Kenya njelo ni nyina alivia na mwira murungame na serikali. Murunga mena Raila Odinga na serikali ya kereati ita kufomu. Kwa sababu Raila Odinga kifomu hiyo serikali, kila mtu atakuwa inclusive pale. Lakini serikali ya William Ruto ni ya kukandamiza wananchi. So watu wa mlima, nyinyi ndio mnafinyiliangwa sana. Tafadhali, hii mswada ikipita, nisione ufana na ujinga. Nataka nyinyi wote mkuwe kwa street, mkuwe mstari wa mbele kuandamana. Nyinyi wenye mlichagua hiyo asla bandia, nyinyi mwenye mlisalisi chagua hiyo serikali bandia, mkuwe watu wa mstari ya kwanza ya kuandamana. Alafu sisi watu wa Raila Odinga tukuwe tumefuata. Alafu Raila na Mutembei wakuwe huko nyuma. Kwa sababu sisi wananchi ndio tunafinyiliwa. And message to Raila Odinga. Mimi baba nataka kuambia mimi ni msichana wa Mlima Kenya. Na hapa kusimama na wewe. Usiku na mchana ukitetea wananchi. It doesn't matter wale watu wametoka kwako. Leo hii tumiona mtu kama Panyako. Ametoka kwa serikali ya UDA na akaambia William Ruto. Enough is enough. Ujinga sitaki, ubullshit sitaki, mimi nitasimama na mwananchi. Na mimi baba nachukua kuambia kama msichana wa Mlima Kenya, I will stand with you, I will defend the right of these Kenyans, I will fight for the right of these Kenyans. Mimi wa Kenya nataka kuambia, ikifika 2027, mimi najua nitasimama kiti ya women rep Nairobi County. Na hiyo wakati, mimi nataka niambia wananchi wa Kenya, that mimi nitakuwa nimesimama nao bila kiti ama niko na kiti. Mimi sahii najua sina kiti yoyote, sina hata kiti ya nyumba kumi, lakini sahii nataka kusimama na wananchi. Na sisimami na wananchi ndio wanichague. Na simama na wananchi kwa sababu naona wamefinyiliwa na wale wabunge walipatia kura zao hawawatetei. Kwa sababu mimi najitolea, ndio maana leo najitolea kusema hata kama mimi watu hawakunipea kura, mimi nitasimama na wao, nitapigania haki zao hadi ile siku nitapata hii Kenya. Mkenya wa kawaida anaweza afford zile meals anahitaji. Mkenya wa kawaida anaweza enda kibarua apate 200 yake 300 na apate kitu ya kuwekelea kwa sufuria. Kwa sababu tukiendelea hivi, tupe William Ruto chance na kuambia atakanyaga sana. Ya mwisho na nikimalizia, niseme Rigathi Gachagua, acha kubeba watu wa Mount Kenya ufala. Waambie ya kwamba wewe ni watchman wa serikali, hauna sauti, hauna la kusema. Acha kutishinda umetupima bangi.
Sema hivi Rigathi Gachagua. Mimi kama Rigathi Gachagua nimeshindwa kuwatetea kwa serikali ya William Ruto. Mimi mwenyewe naona William Ruto ni mkora, lakini sina nini ya kuambia. Sisi Gachagua tutakusamea, lakini kama unaendelea kusupport William Ruto, Gachagua tuwe ni deputy, ati umepewa kiti ya watchman na William Ruto, unaendelea kumsupport na wananchi wanaumia, na hasa watu wa Mount Kenya wenye wako na biashara, Gachagua tutakuadhibu na hakuna kitu utapata Mount Kenya. Hakuna kura yetu tena utawaipata. Na mimi nataka kukuambia Gachagua, until now and until unini Uhuru Muigai Kenyatta aseme chama ya Jubilee ameiacha na amepatia mtu fulani kama leadership, Uhuru ndiye leader wa Jubilee na Uhuru ndiye leader wa Mount Kenya. And in fact, kama mnadhani hata mkichukua chama mtaweza Uhuru, Uhuru ameshika Mount Kenya. Gachagua, you have nothing in Mount Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta is the kingpin, the only kingpin of Mount Kenya region. Kingship, kingpinship aipatia nangu ni kuachiwa inaachia nangu. Mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta ndiye alikuwa kingpin wa Mount Kenya. Akaaga dunia, akaachia kijana yake. Kijana yake nani? Uhuru Kenyatta. Until Uhuru Kenyatta aishi katika hii dunia ambayo natumaini ataishi zaidi ya miaka 100, huyo ndio kingpin. So wewe Gachagua, acha kushichini, umejichosha mambo ya kingpin. Kingpin unless mtoto wa mtoto wako, uko mbali sana na kingship ya Mount Kenya. Gachagua, you are very far. Leadership ya Mount Kenya uko far. Yule ile kitu litumia ni kukona watu wa mlima, ukowaingiza box, wakachagua serikali bandua, bandia saizi wanateseka, lakini tutapatana na wewe kwa debe 2027, kukutoa. Oleka ukile kumera kumera, tukikuchagua, hivyo ni kutasema kumera kumera kukutoa. Don't think that utaishi kutubeba ufala. Ukidanganya shushu yangu juu ajasoma, saizi, auta nidanganya. Na vile unendelea kufanya makosa, na unendelea kukandamizwa wananchi, saizi shushu yangu anajua bill. Yeye inaenda kupitishwa parliament vile inamaanisha. We want to take them step by step. Mukifanya makosa, pap, tunakalisha wazee, tunawaambia, mnaona maasla wenu vile wanafanya, wanafinyilia mwananchi. Ndio ikifika 2027, ile akili ya social, akili ya mate, akili ya dad ni kukutoa. Hakuna kurudi, unarudi. Hiyo kiti ya deputy, hiyo kiti ya president, kingpinship itaishia 2027. Hakuna kitu tutaipata Mount Kenya. Ndio sahihi watu wa mlima tunataka tuingie na Uhuru Kenyatta. Huyo ndio tunafuata. Uhuru Muigai Kenyatta, Jeremiah Kioni, Mwangi wa Iria, mama yangu Martha Wangari Karua. Wewe na jeshi yako Gachagua, you are useless. At the moment, the people who are standing with the mountain, hao ndio tunashikilia. Na Uhuru saizi kisema left ni left, right ni right. Hakuna kitu ingine.